Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna jambo ambalo limeibuka huko mtandaoni katika familia ya Diamond Platnumz, Zuchu, Mama Dangote, bila kumsahau Mama Hadija Kopa. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba tukizungumzia familia hizi tunazungumzia relationship au mahusiano ambayo yako kati ya Diamond na Mama Zuchu. Kama unavyofahamu kwamba Zuchu na Diamond bwana wapo kwenye ndoa. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa mitandaoni zilikuwa zinaonyesha wazi kwamba Diamond bwana aliamua kufunga ndoa na mrembo Zuchu, na katika ndoa yao hiyo bwana, jambo ambalo tumelishuhudia ni kwamba waliamua kufunga ndoa hiyo kwa siri, yani hakukuwa na watu ambao walihudhuria, yani ile sherehe kubwa, hapana. Ilikuwa ni sherehe fulani hivi ya siri ya kimya kimya ambayo Diamond na Zuchu waliamua kuifanya kwa ajili tu ya kukamilisha swala lao la ndoa. Sasa yameibuka mambo mengi sana, ikiwemo issue ya kwamba Zuchu ni mjamzito. Imeibuka swala sakata zima la kwamba Diamond alikuwa anataka kurudiana na mchepuko wake anaitwa Rita. Limeibuka na jambo lingine kwamba ile ndoa ni batili kwa mujibu wa shemeji wa Zuchu, au kwa mujibu wa mdogo wake na Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Idi Santos, wakati anamtongoza Rita kwa ajili ya kurudiana na Diamond. Lakini at the end of the day bwana, kuna mambo mengine ambayo yamekuja kujiri kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya Mama Hadija Kopa, ambayo imesambaa sana huko mtandaoni. Katika interview hiyo inaonekana Hadija Kopa akiwa anaelezea kwamba Diamond mwenyewe bado hajawakutanisha hizi familia mbili, yani Diamond hajamkutanisha mama yake mzazi, yani hajakutanisha hizi familia mbili, yani familia yake na familia ya Zuchu zikutane sehemu moja kama mtu, na yani iwe kama familia moja, au kufanya hafla kwa pamoja kutokana na muunganiko wao katika ndoa kati ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo bwana, Diamond Platnumz bwana hajazikutanisha hizi familia, yani hajamkutanisha mama yake Mama Dangote na Mama Hadija Kopa, hajawakutanisha tokea lile tukio la ndoa lilivyoonekana mnamo mwaka uliopita. Umeona bwana. Kwa hiyo Mama Hadija Kopa mwenyewe amefanya interview na kulizungumzia swala hilo kwamba bado familia hazijakutanishwa, na hilo ni jukumu la Diamond kufanya hivyo. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba bibie Zuchu bwana Mama Hadija Kopa amelizungumzia kwa upande wake. Yeye amedai kwamba Zuchu anafahamika ukweni, yani wakina Mama Dangote wanamtambua Zuchu ni mkwe wao, lakini pia vile vile at the same time na yeye pia anamtambua Diamond kama mkwewe. Umeona bwana lakini kukutanishwa bado. Diamond bado hajatukutanisha. Unajua wale wameoana siri ile. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana kuna peji mbalimbali huko mtandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana, kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, hapa ndoa hakuna, kumbe wazazi hawakushirikishwa. And then hapa chini katika caption bwana akaja akaandika kwamba bwana, hii ndoa ya Diamond na Zuchu bwana imekaa kimchongo sana, kumbe haina baraka za wazazi kutoka pande zote mbili. Hii nimewahi kuona wapi watu wanaoana bila wazazi kujua? Swali hilo wadau wameanza kuulizana huko mtandaoni. Lakini pia vile vile katika peji hiyo hiyo wakaja wakaelezea kwamba bwana, hapa Hadija Kopa anakiri kwamba hajawahi kukutanishwa na Mama Dangote, hajawahi kukutanishwa na Mama Dangote kujadili ndoa hii. Hivyo basi waliona ndoa mitandaoni kama ambavyo mashabiki walivyoona huko mitandaoni kwamba hawa wawili wameoana kwa siri. Lakini hapa bwana Tiger anazidi kuelezea hapa, anasema kwamba bwana, kwa kifupi hapa kinachoonekana ni kwamba Zuchu ndiye anayeforce hii ndoa. Zuchu aliforce hii ndoa kutokea. Hivyo basi Diamond akaamua tu amuoe kwa siri bila kushirikisha mtu yeyote, maana anajua kabisa kwamba amgemshirikisha mama yake wala ndoa hii isingepitishwa, maana Mama Dangote hamkubali Zuchu.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hiyo ni kwa mujibu wa Hope Tiger, ameandika hivyo, na hii ni interview ambayo mama Khadija Kopa alifanya katika moja kati ya media kubwa tu hapa Tanzania, redioni, na akazungumzia swala hilo, jambo ambalo limekuja kuibua hisia za watu wengi wakidai kwamba majibu au maneno ambayo ameyazungumza mama Khadija Kopa yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba ndoa kati ya Zuchu na Diamond haikuhusishwa kabisa. Wazazi hawakuhusishwa, kwamba walikuwa hawajui, ni ndoa ya siri, lakini pia hakunaga utamaduni huo kibongobongo wa kuoa bila wazazi kujua. Kwa hiyo wadau wanasema kama vile kwa namna moja au nyingine ndoa ni ya mchongo, ndoa ni batili, Zuchu aliforce hiyo ndoa. So kutokana na vitu hivyo ambavyo vimejitokeza ni kwamba hapa bwana, kuna bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gifty. Bwana, huyu bidada Gifty bwana, baada ya ile posti ambayo imesambazwa huko katika media ya redioni, moja kati ya media redioni huko, ambapo mama Khadija Kopa amezungumza kuelezea kwamba familia bado hazijakutanishwa na Diamond mwenyewe baada ya ndoa ile ambayo alikuwa ameifunga kwa siri bila wazazi kujua. Ni kwamba mazito yameibuka. Wadau wengi sana wameenda kulizungumzia swala hilo, akiwa wanashikilia bango kwamba ndoa hiyo ni batili kama wazazi walikuwa hawajui, kwa sababu kwa kawaida katika ndoa za Kiafrika au za Kitanzania lazima kuwepo na baraka za wazazi, lazima wazazi wakubaliane na hilo swala, wazazi wakutane, mahali ijadiliwe na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndoa za juu juu kama hivi, wadau wameanza kusema kwamba ni ndoa batili. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kutokana na statement ambazo amezitoa mama Khadija Kopa bwana, zimeibua mjadala huko mtandaoni, sio kawaida. Wadau bwana wamekuja kulizungumzia swala hilo, lakini huyu bidada Gifty ambaye huaga na tabia ya kuchamba watu mtandaoni amekuja bwana kudondosha madongo kwa wale ambao wamekuwa wakisema ndoa hiyo baada ya mama Khadija Kopa kuzungumza hivyo vitu ambavyo watu wengi labda huenda walikuwa hawavijui kuhusiana na ndoa hiyo ya Diamond na Zuchu. Watu wabaya hivi, mimi nauliza hivi, nyinyi mtaacha lini kujadili ndoa za watu? Makeni mnajadili ndoa za watu kama nyinyi mna ndoa, alafu nyinyi waandishi wa habari mnawafanyia interview watu kila siku kuwauliza ndoa zao, ndoa ya fulani, ndoa ya nyokwe, ndoa ya nyokwe. Kwani nyinyi mnashindwa kujadili mambo yenu, mahusiano yenu, mkajadili ndoa zenu siku moja na sisi mkatuletea tujue ndoa zenu zina changamoto gani, zina hali gani huko mlipo, mmekosa hela za kula, mama jikoni kafapaka, mmepigana, mmedundana Haya, juzi mnamfanyia Biadija interview, mnamuuliza sijui ufyolo gani, kwamba wewe na mama Dangote hamjuani, je hapo kuna ndoa? Yaani watu kwa nini mnakuwa hivyo? Sasa kwa hiyo wakwe kama wajuani, kama hawajakutana, hawajamiti kukutana pamoja, yani hivyo hawajakutanishwa, ndo hamna ndoa. Ndoa iko pale pale, au si hawajaamua tu jamani kukutana? Wakiamua kukutana wakikutanishwa na watoto zao hata nani, lakini ndoa iko pale pale. Basi kuna mijitu inasema hapo hamna ndoa, hapo Zuchu hajaolewa. Kwa sababu gani? Ndoa gani ikiwa mzazi wake hajuani na upande wa wakwe zake na wakwe zake hajuani upande wa huko? Kwa hiyo ndoa inaunganishwa na wakwe, ndoa inaunganishwa na wazazi, sio na Mungu na mashauri kuja pale kusoma na kutia ubani ndoa ikapita. Hebu acheni uswahili, fikia tu mwapumzishe watu na mahusiano yao. Siku moja leteni mahusiano yenu tuone changamoto zenu huko ndani, kudadadeki. Mnapopata tabu, mnapopata changamoto, amji kusema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.